Watu wengi tunahitaji mafanikio. Tunaposema mafanikio tunazungumzia pesa. Je, tutapataje mbinu? Katika chaneli hii utaweza kupata mbinu mbalimbali jinsi gani utaweza kutengeneza pesa mtandaoni. Kitu ambacho unachotajika kufanya ni kusubscribe, kulike kwenye hii video. Unapotumia mitandao ya kijamii kupitiliza inaweza ikaleta athari mbalimbali katika maisha yako. Lakini katika siku ya leo nimekuja kukueleza faida ambazo utazozipata endapo kama utatumia mitandao ama faida ambazo zinatokana kupitia mitandao. Faida ya kwanza ni mawasiliano. Kwa haraka haraka tunafahamu kabisa watu waliokuwepo mbali tunaweza kuwasiliana nao iwe ndani ya nchi ama kimataifa kupitia mitandao ya kijamii. Lakini faida ya pili ni kujenga na kuimarisha mahusiano. Mitandao ya kijamii inaweza kuunganisha mahusiano ya kirafiki, lakini pia inaweza ikaunganisha ndugu na marafiki wa zamani, lakini pia wenza, na inaweza kuimarisha mahusiano mengine. Faida ya tatu ambayo itokanayo na mitandao ya kijamii ni kujifunza ama kupata elimu. Mitandao ya kijamii katika ulimwengu kwa sasa imekuwa ikitoa fursa mbalimbali za kushiriki kupata taarifa mbalimbali ama maarifa na ustadi kutoka kwa wataalamu ambao wanafahamu ujuzi huo. Lakini faida ya nne ambayo utayoipata kutokana na mitandao ni biashara, ama naweza kusema biashara masoko. Mitandao inatoa fursa kwa wafanyabiashara kufikia wateja wapya na kujenga chapa mbalimbali na kufanya masoko ya bidhaa na huduma zao katika mitandao husika. Lakini pia inatusaidia kupata habari, ambayo ni faida ya tano. Mitandao inawezesha upatikanaji wa habari za haraka na matukio yanayotokea duniani kote hata kwa muda halisi. Lakini nafasi ya sita ni burudani. Kupitia mitandao kama YouTube, TikTok, Instagram, Facebook, watumiaji wanaweza kutazama video, kusikiliza music na kufurahia burudani zingine. Nafasi ya saba ni mitandao ya kijamii na kazi. Mitandao kama LinkedIn inaweza ikasaidia watu kutafuta kazi, kuunganisha wataalamu wengine na kujenga mitandao wa kizazi ama mtandao wa kizazi. Faida ya nane itokanayo na matumizi ya mitandao ya kijamii ni kuhamasisha ama kuhamasishwa. Inaweza kuwa ikawa ni fursa mojawapo ambayo watu wanaweza kuhamasisha watu kujiunga ama kufuata mijadala mbalimbali katika harakati, lakini pia malengo mbalimbali ya kijamii. Nafasi ya sita ni uuzaji wa bidhaa katika mitandao ya kijamii ama kutoa huduma. Mitandao ya kijamii inatoa huduma ama jukwaa la watu kuuza na kununua bidhaa kama vile kupitia Facebook Marketplace ama Instagram Shops. Faida ya kumi, unaweza kupata contact ama mauzui ambayo yaliyomo. Majukwaa ya mitandao ya kijamii yanaweza kushiriki kutoa mawazo yao, ujuzi na ubunifu kwa njia ya picha ama video na maandishi. Kwa hiyo hizo ndizo faida kumi ambazo zinazotokana kwa kupitia mitandao. Hata hivyo pia tunapaswa kufahamu kwamba matumizi ya mitandao ya kijamii yanaweza kuwa na athari hasi pia, licha kwamba yanaweza kuwa na athari chanya. Na yanaweza kusababisha masuala ya faragha ama kuchochea hisia za upweke. Ni vyema kutumia kwa hekima na kujilinda dhidi ya madhara hayo. Watu wengi tunahitaji mafanikio. Tunaposema mafanikio tunazungumzia pesa. Je, tutapataje mbinu? Katika chaneli hii utaweza kupata mbinu mbalimbali jinsi gani utaweza kutengeneza pesa mtandaoni. Kitu ambacho unachotajika kufanya ni kusubscribe, kulike kwenye hii video.